za kwamba eneo hilo limewatia hasara pakubwa, kwani kila mara pikipiki za huharibika, mbali na majangili kupata pahali pa kuyavamia magari na watu pindi wanapotatizwa na usafiri. Wamemlaumu mbunge wa Kisauni Ali Mbogo kwa kile wanachokitaja kwamba ni utepetevu kazini. Turekebisheni twaomba. Hii barabara itengezwe kwa sababu tunapata shida hususan sisi mabodaboda. Pikipiki zetu hapa zaharibika. Wakina mama, hata wazee, hata vijana. Uanga tunawaangusha hapa kwa maji. Na wakubwa wetu uanga wanapita. Hata Ali Mbogo Menza jana tulimkuta kule chini, jishikilie chini. Anazindua mradi tu. Kwa sisi kama Muhuri, jambo hili tumechukulia kwa uzito. Tunawapatia serikali 14 days, siku 14, failure tu kuanza kutengeneza hii barabara. Tutamobilize watu, tutajitokeza kila fortnight, tunajitokeza, tutaparalyze Bamburi nzima, tutafunga paka Malindi Road. Na vile vile tuko na option ya kwenda kotini. Kwa hivyo ni lazima wananchi washulikiwe na tutarudi nyuma. Bamburi oye! Na bado wiki hii tutapata pesa, na tunahakika ile pesa ikipatikana tutahakikisha jamaa amelipo kiwango fulani. Na tunashukuru katika zile certificate zote 3,270,000 hakuweza kulipwa zote, lakini alilipwa shilingi milioni 49.8. na tukaongea na contractor akasema nimepata pesa milioni 49.8, na wiki hii ambayo ni siku ya kesho tulikuwa tunakuja wameshafanya survey, maana hiyo barabara hiyo kilomita 3 inangolewa yote, si mambo ya pachi, ni barabara mpya kabisa. Tunavunja hiyo lami ya zamani yote, tunatoa kila kitu, inatengenezwa upya kabisa. Na mtazamaji, tusalie huko pwani, lakini kuvute vute kidogo kama kilomita 300 hivi tu.